majanga? Jina laitwa bwana PIUS MASAI MWACHI, niko mtaalamu wa majanga, niko CEO SPEDVAK na pia Director General wa PIMAC International Consortium. Tuko Kakamega Khetia'S supermarket. Khetia'S supermarket wametusaidia kuweka amani, kusaidia matembezi ya kuweka amani kaunti nyingi sana, hata Kakamega na zingineo. Na hapa kuna bwana Chenge amesaidia sisi pia kutembea kutoka kwa ofisi ya County Commissioner town mzima Kakamega, tumeenda paka pale Lurabi kwa na mazungumzo, tumepanda miti na tumeongea mambo ya amani kabla, wakati ya kura na baada ya kura. Unasema nini bwana Ocheng? Mimi ningependa niwaambie Wakenya kwamba waweke amani wakati ya kura na baada ya kura, sababu sisi kama wafanyabiashara ndio huwa tunaumia wakati kuna vita. Tunaambia watu wote wakae na amani, wachunge wasikue na kuja kila mahali. Kwa na amani ndio tumalize maisha ya mgeti kwa mzuri. Asante sana bwana Ocheng, operation manager, tunashukuru Khetia'S director wote wametusaidia sana, wamechangisha na wamesaidia wale wenzetu wakiwa mahali mbalimbali kwa hizo counties, kuwapea vitu ya kutumia kama maji, biskuti na pia watu wa kutembea na kufunguza mambo ya amani. Asante sana. Mungu awabariki.